Asante sana Mheshimiwa Rais ambao ni Commander in Chief of the Kenya Defense Forces na ndugu wetu na pia alikuwa hapa alikuwa ni party deputy party leader bwana Wycliffe Ambesa Oparanya na familia yako mawaziri ambao wako hapa na magavana ambao wako hapa viongozi wa tabaka mbalimbali na wananchi wa Kakamega ya Western na nafikiria Kenya nzima yuko hapa mimi pia nitasema machache na niseme hivi huyu Oparanya ukiangalia katika hii Jamhuri ya Kenya watu ambao wamefanya kazi na ukiyafuata nyayo zao kila mahali amefanya kazi unaona ya kwamba amefanya kazi kwa bidii na tena amelete heshima kwa taifa na heshima kwa katiba na zile sheria za Kenya kwa hivyo mimi nampongeza na msifu bwana Oparanya kwa sababu kwa siasa saa zingine unakuwa na viongozi ambao sifa zao ni uongo sifa zao ni mambo ya udanganyifu sifa zao ni mambo ya rushwa lakini Oparanya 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 Naweza kusema ya kwamba hii ni kionjo tu Tukiangalia mbele if we can prophesize the future of Kenyans who can bring honor and distinction to the Republic of Kenya Na vile tumekaa hapa wote mnazoeka tupiga darubini lakini najua yule ambao darubini yake ni nzuri na ni heshima ni Wycliffe Ambesa Oparanya saa zingine mheshimiwa rais nasema katika uwanja wa siasa kuna watu tofauti tofauti wanakuja kwa sample tofauti wengine ni wa sarakasi akija kwa siasa ni sarakasi hata kwa dini pia sangine kuna watu wa aina ajabu sampuli ya tofauti tofauti na nisamee pengine nikifanya nikisema hivyo hata kwa dini mimi saa zingine nikiangalia kuna mabishop wengine akisema Orengo funga macho siwezi kwa sababu naweza kufika Shakahola Lakini Oparanya atatufikisha pahali pazuri. Mheshimiwa Rais, I want to remind you that this country sometimes gets into very difficult circumstances. And you need leadership. You need leadership with integrity. Now me, I can be your witness in 202, 207. Wakati ambapo kulikuwa na shida kubwa sana katika Kenya and we are in that Serena group where we discussed many things about Kenya which transited to the constitution that we have today so I am sure with this new trajectory Kenya can go to a better place we are going to go to a better place yangu ya mwisho Kenya is a multi-party democracy. Is a multi-party democracy. Now, sitaki watu wasahau hiyo. Is a multi-party democracy. Na najua mheshimiwa rais pia unajua hii ni multi-party democracy. Na wewe pia ulikuwa katika kwa watu ambao wamechangia ODM sana, wewe ulikuwa kwa mstari wa mbele. Kila mahali katika hii Kenya. So when you choose and you choose some of our best people to work with without destroying the base and the foundation of the constitution which are the political parties tunakupatia hongera
kama kuna wengine wangeharibu vyama vingi alafu turudi pale pale tulipo mwanzoni. So let the constitution work, let democracy work, and remember that Kenya is one indivisible nation. Leo umenipatia leaf katika ile baisikili yako. Sijawahi kupanda hiyo baisikili. Tukapitia kule Nandi, and I could hear what the people there were saying. Wakiomba barabara, wanaomba barabara ya kuwafikisha Kisumu. Wakiomba barabara ya kufikisha hao Yala hapa. So it means that Kenya, we are one nation, one people. Let's work together and let us shame the devil. Asanteni sana. Asante sana, Governor Orengo.